Mwili yangu imerespond haraka sana juu kama singekuwa nafanya hiyo training ya nyumbani. I hope si saa hii singekuwa nime catch up na wengine. Competition hapo mbele saa hii iko juu sana. So as an individual you have to do more extra hard. You have to do more so that you can improve. Because sasa uwezi ugeuzi ukalala na team saa hii uko mbele ni competitive. Sasa lazima upige extra ndo ucheze. Mimi nimeanzia a team called Matrix. Inatoka Kericho, side za Belgut. So nimecheza hapo. Sasa kulikuwa na tournament ya hizi mamadaraka Kericho. Sasa tumecheza tukafika finals na Kericho hapo nikiwa class 8. Then sasa hapo niki 241 hapo ndo sasa wakanichukua. Ndio nikacheza zuu hiyo from 2012 nikiwa form 1. Mungu ndiye alinipa hiyo talent ya kucheza. Jo atuko same. Kuna mwenye amepewa talent ya kuimba, kuna mwenye amepewa ya kukimbia and then kuna ule sasa which is me now nimepewa kucheza ball. Mbali nimetoka zuu walikuwa na fans pia kama huku na walikuwa wananipenda. Sasa fans ndio fans wa kupenda lazima uachieve ama ufanye kitu inatakikana hapa Girau. So pale nilikuwa nacheza vizuri. Sasa pia nimekuja hapa nikakompiti tena. That's why nimepata chance, nimefunga. Hiyo ndio kitu inafanya mafans wa kupenda. Continental like haijakuwa rahisi. Hata vile watu wao kwa naamini na sacheza. Sasa game ya Samalik nilifunga na kichwa hapo ndo watu wakaanza kuniita hitmaster juu my strikers most ball sinakujaza kichwa. Sasa uwezi weka ball uwezi weka mguu kichwa ball ya juu uwezi weka mguu ball yenye iko juu na uko na kichwa lazima ufunge nazo. Sasa zingine unaweza funga na tumbo kama wewe ni striker. Yeah. Mi wenjoy tu hizo kisukuthi wenye wanafikaga. Asikira na enjoy hiyo kuimba kwao wanaimba ya saa as fans, unaona? Sasa hiyo ndio inakupea moral, sasa ingine ucheze juu wale wanakupea psyche.